Mahakama inasimama kama mlinzi wa katiba ikidhibiti matumizi mabaya ya madaraka na kuhakikisha kuwa rasilimali za taifa zinatumika kwa malengo yaliyokusudiwa. Mawakili wa serikali na mawakili wa kujitegemea, waheshimiwa madiwani kutoka kata mbalimbali la Kiteto, waheshimiwa viongozi wa dini, viongozi mbalimbali wa serikali na vyama vya siasa mliopo, wawakilishi wa taasisi zisizo za serikali, viongozi wa wakulima na wafugaji na wafanyabiashara mliopo, watumishi wenzangu wa mahakama wa wilaya ya Kiteto, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kukusanyika hapa siku ya leo kuadhimisha siku ya sheria nchini, ambayo ni kiashiria cha kuanza rasmi kwa shughuli za mahakama ya Tanzania kwa mwaka huu. Kufika kwenu na kuacha shughuli zenu mbalimbali na kuja kujumuika nasi kumetupa faraja tele, kwa kuwa ndiyo mafanikio ya sherehe hii. Asanteni sana na karibuni. Maadhimisho ya siku ya sheria, yani Law Day, nchini ni swala la kisheria, ni siku rasmi ambayo mahakama ikiwa ni muhimili mojawapo wa dola unaanza rasmi shughuli zake za kutoa haki kwa mwaka husika, ambapo pia mahakama inapata fursa ya kukutana na wadau wake kuweka bayana namna itakavyoendesha shughuli zake kwa mwaka husika. Waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, ni utamaduni wa mahakama ya Tanzania kuwa na maudhui mahususi siku ya sheria nchini, na maudhui ya mwaka huu wa mahakama ni mchango wa mahakama katika ustawi na maendeleo ya taifa. Mheshimiwa mgeni maalum na waalikwa, mara nyingi tunapozungumza maendeleo, macho yetu hukimbilia kwenye barabara, hospitali, miradi ya maji na mambo yanayofanana na haya. Lakini ukweli ni kwamba bila mfumo imara wa sheria na haki, maendeleo hayo yanakuwa kama nyumba iliyojengwa kwenye barafu. Ni wazi kabisa, ni rahisi sana kuanguka. Mheshimiwa mgeni maalum, hizi hapa ni nguzo kadhaa kati ya nyingi ambazo zinaonesha mahakama inavyochangia katika taarifa yetu. Mtangulizi wangu aliyezungumza, watu wa ofisi ya mashtaka, kiongozi wa mashtaka wilaya Kiteto, ameeleza mengi na baadhi yake nitayarudia, lakini kwa ufupi sana. Moja ya kitu ambacho mahakama ina mchango kwenye taifa hili ni kuvutia uwekezaji na kukuza uchumi. Wawekezaji wawe wa ndani ama wa nje wanahitaji uhakika na usalama wa mitaji yao. Mahakama inapofanya kazi kwa ufanisi, inatengeneza mazingira ya kutabilika, predictability, kwamba utatuzi wa migogoro ya kibiashara, mahakama za biashara zinahakikisha kesi za kibiashara hazichukui muda mwingi, jambo ambalo linafungua mzunguko wa fedha. Lakini pia kuhusiana na haki milki, kazi ya mahakama katika kulinda haki miliki na haki za ardhi, tunawapa watu ujasiri wa kuwekeza kwa muda mrefu, kwa kuwa wana uhakika wa kipindi ambacho wamepewa ardhi ya kuendesha shughuli zao.
Lakini pia kazi nyingine kubwa ambayo tunaifanya ambayo ni mchango ni kulinda amani na utulivu wa kijamii. Maendeleo, ndugu zangu, hayawezi kupatikana penye machafuko. Mahakama ndiyo valvu ya kupunguzia shinikizo kwenye jamii. Inapozuia watu kujichukulia sheria mkononi kwa kutoa haki kwa wakati, inahakikisha nguvu kazi ya taifa inabaki ikizalisha badala ya kupotezana kwenye migogoro. Lakini pia kupitia maamuzi ya haki, mahakama inalinda makundi tofauti tofauti, ikihakikisha kuwa matunda ya maendeleo yanamgusa kila mwananchi. Lakini pia mahakama katika kazi zake kuna usimamizi wa utawala bora na mapambano dhidi ya rushwa. Hakuna adui mkubwa wa maendeleo kama rushwa, ubadhirifu wa mali ya umma. Mahakama inasimama kama mlinzi wa katiba, ikidhibiti matumizi mabaya ya madaraka na kuhakikisha kuwa rasilimali za taifa zinatumika kwa malengo yaliyokusudiwa. Mahakama inapotoa hukumu kali, kwa mfano kwenye mashauri ya wahujumu uchumi, inatuma ujumbe mzito kuwa mali ya umma si kitu cha kuchezea chezea, bali ni kitu kitakatifu kinachotakiwa kilindwe na kitunzwe kwa maslahi ya wananchi wote wa taifa hili. Lakini pia kitu kingine ni mageuzi ya kidigitali na ufanisi. Ni vyema kutambua kuwa mahakama yetu sasa inapiga hatua kuelekea kwenye matumizi ya teknolojia. Mifumo ya taratibu za kuendesha kesi kwa njia ya mtandao na kusikiliza mashauri kwa njia ya video, yani video conferencing, inapunguza gharama kwa wananchi na kuongeza kasi ya upatikanaji wa haki. Hiki ni kielelezo cha kisasa cha maendeleo. Ndugu zangu, maendeleo si takwimu za pato la taifa pekee. Ni hisia ya wananchi kuwa yuko huru, mali zake ziko salama na sauti yake itasikika mbele ya serikali inayoongoza. Mahakama imara ni sawa na misingi ya ghorofa ambayo kimsingi haionekani kwa nje, lakini ndiyo inayobeba uzito wa jengo zima la taifa letu. Tuendelee kuiunga mkono mahakama, tuheshimu maamuzi yake na tushirikiane kuboresha miundombinu yake kwa ustawi wa vizazi vya sasa na vijavyo. Hotuba nyingi hotuba kadhaa ambazo tayari zimesomwa zimeeleza mambo mengi ikiwemo ya kitakwimu, na mimi sioni sababu kubwa ya kueleza hayo, mgeni rasmi, mgeni maalum, kwa kuwa nitakukabidhi hii hotuba. Utaona kwa data namna ambavyo mahakama hii imefanya shughuli zake kwa mwaka mzima uliopita mpaka leo tunakwenda kufungua mwaka mwingine. Kimsingi tumefanya kazi kubwa na ni kazi ambayo imesaidia kuleta amani na utulivu katika eneo letu, katika wilaya yetu ya Kiteto. Mheshimiwa mgeni maalum, popote pale panapokuwa na mafanikio hapakosi kuwa na changamoto, ingawa nikiri kabisa kwamba changamoto zilizokuwepo si kubwa, ni changamoto ndogo ndogo. Mheshimiwa, changamoto ya kwanza ni upungufu wa watumishi. Tuna upungufu mkubwa wa watumishi kwenye mahakama zetu. Kwa mfano, mahakama ya mwanzo Dosdosi pamoja na mahakama ya mwanzo Kijungu kuna hakimu tu peke yake, hana mtumishi mwingine yoyote. Kwa pia serikali nayo pia inayo nafasi ya kulisukuma hili, ya kutusemea, ili ikiwezekana basi tuweze kupata watumishi wa kutosha waweze kuwahudumia wananchi wa wilaya ya Kiteto maeneo yote na vitongoji vyake. Lakini pia kitu kingine ni uchakavu wa majengo. Jengo letu la mahakama ya mwanzo Kijungu lilibomoka mwanzoni mwa mwaka.
Mimi nafikiri katika bajeti inayokuja utaratibu unafanyika, lakini kwa sasa kitu ambacho tulichofanya ni kuchukua jengo la kukodi ili wananchi wasiweze kupata shida ya huduma za kimahakama. Lakini pia tuna tatizo na uhaba mkubwa wa nyumba za watumishi wa mahakama. Ni wazi kabisa kwamba mahakama haina nyumba zake, lakini kwa kweli mahitaji ya nyumba kwa watumishi wa mahakama, hasa mahakimu, kutokana na nature ya kazi zao, popote pale panapokuwa na nafasi, basi serikali ya wilaya ya Kiteto kama ina nafasi iweze kuwaangalia, wajue kabisa watu hawa ni wahitaji na wanahitaji nyumba ili waweze kuishi katika maeneo ambayo ni salama. Naendelea kusisitiza kutokana na namna kazi zetu zilivyo, ni kazi za riski. Hii nafanya kuirudia tu katika kikao Dodoma, kilichofanyika Dodoma cha majaji na mahakimu. Mheshimiwa Jaji mkuu wetu wa mahakama ya Tanzania aliongea hili mbele ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, na kulieleza kwa kina kwa namna ambavyo watumishi wa namna yetu wanavyotakiwa kuishi na mapungufu yaliyokuwepo, sio kwa sababu ya mahakama yenyewe, ila kutokana na hali ya uchumi wa nchi yetu, lakini mahitaji ni makubwa. Hivyo ni rai yetu sisi watumishi wa mahakama wilaya ya Kiteto kusema kwamba viongozi wa wilaya ya Kiteto mlichukue hili, na pale panapokuwa na nafasi basi mwe mnafanya consideration ya kutupatia makazi. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni matumaini yangu kwamba kila mmoja wetu atakuwa amefurahia mafanikio ya mahakama katika kufikia dhima yake ya utoaji haki.